Mimi MC Pilipili, washawasha. Najua unanijua most of the time. Naitwa Emmanuel Matias ndio jina langu. Lakini ninachotaka leo ni kukutia moyo wewe ambao unaangalia katika YouTube au unaangalia katika Instagram video hii clip ya kwamba chochote ambacho unakiamua katika maisha kinawezekana, usikatishwe tamaa. Mimi miaka mitatu iliyopita nilitamani sana niweze kuperform kwenye event yoyote ambayo atakuepo rais wa nchi. Nilikuwa napenda sana kwamba katika maisha yangu ije kutokea nitaperform. Na kipindi hicho nilikuwa naona ma MC wengine na watu wengine wakiperform. Na nilianza kufanya maombi, Mungu anisaidie niweze kuperform kwenye event ambayo atakuepo mwakilishi mkuu wa nchi. Lakini watu wengi walikuwa wananiambia wewe haitowezekana, kwa sababu kwanza una kombezi zako za kitoto, zile mambo ya shule wanangonjela, tunaingia sema rais gani atakubali, haitokuja kutokea kitu cha namna hiyo. Watu wengi wanikatia tamaa, lakini niendelea kusimama kwamba nitapendelea kufanya kitu kizuri, watu watakiona. Na baada ya miaka mitatu leo namshukuru Mungu kwamba ni mara yangu ya pili au ya tatu, lakini ni mara yangu ya kwanza nafanya Dodoma, hapa hapa ambapo nilianzia sana, tena sentimita chache swaswa ikiwa ni hapo tu nyuma, na ni sentimita chache pia na Dodoma sekondari ambako nilianzia sana, na sema ambapo nimetoka, na sema ambapo nimezaliwa. Na kwenda kufanya event ambayo nakuwa MC, nakuwa stand up comedian, nafanya jambo lolote ambalo linahusu kipaji changu mbele ya mgeni rasmi ambaye ni mheshimiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu. Lakini pia anakuepo mheshimiwa mkuu wa mkoa Mr. Jordan Lugimbana, lakini pia kuna mheshimiwa mkuu wa wilaya Ndeme, lakini pia kuna mheshimiwa mbunge na rafiki yangu na naibu waziri Anthony Mavunde. Kwa hivyo mimi kuweza kufanya event ama kuonyesha kipaji changu mbele ya viongozi wakuu wa nchi kama hao, kwangu mimi ambaye ni mgogo, ni msanii mchanga ambaye nilikuwa mchanga kutokea hapa kwetu Dodoma, na nikiwa mdogo kabisa nikatamani siku moja itakuja kutokea, na leo naona inakuwa. Nataka nikutie moyo wewe ambaye unaniangalia na ni MC labda, ama ni stand up comedian, ama ni mchekeshaji, sehemu yoyote ulipo Tanzania, haijalishi kwamba wewe ni fukara, haijalishi kwamba sasa hivi una perform kwa watu wachache kiasi gani, nataka nisikukatishe tamaa ya kwamba chochote ambacho unakiweza kinawezekana. Endelea kutumia kile ambacho unacho, endelea kufanya katika audience ndogo ambayo unayo, anzia hapo hapo kwa watu wachache, alafu unaweza kukusaidia ukaweza kupiga hatua, kwa sababu nasema kwamba unapokuwa na kipaji ama uwezo, cha kwanza fanya kile kipaji na uwezo ili uweze kutengeneza jina, usitengeneze pesa, cha kwanza utotengeneza pesa. Kwa hivyo tumia kipaji na uwezo ulio nao, fanya kwa nguvu zako zote utengeneze jina, then utatumia jina kuweza kutengeneza pesa, na hiyo inawezekana, kwa sababu imewezekana kwa mimi ambaye ni mtoto wa maskini. Mama yangu alikuwa anauza ndizi hospitali, baba yangu alikuwa anachoma nyama hapo chakoni chako tu Dodoma, na ambaye sasa hivi ameshatangulia mbele za haki. Mimi ni fukara ambaye nilikuwa nimeanzia tokea chini, lakini ni mtu ambaye niliamua kwamba naamini kwenye kipaji changu, nikaacha walimu na baadaye nimeacha kazi yangu ya utangazaji wa radio pale Times FM, na nimeweza kujiwekeza zaidi katika kuweka katika comedy, na comedy imenilipa, I mean comedy imenipatia nafasi, imenipa platform. Leo hii nasimama mbele ya kiongozi mkuu wa nchi kuweza kuonyesha kipaji changu. Nia yangu nia yangu si kujitapa mbele zako kwamba naweza, lakini kumrudishia Mungu sifa na utukufu, na lakini kutaka nyinyi ambao mnaniangalia muone kwamba inawezekana ukaomba na ukaamini na ikatokea, kwa sababu Biblia inasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Chochote ambacho unakiona wewe na unaamini ndicho kinachokuwa katika maisha yako. Kwa hivyo usijione mnyonge, usijione uko chini, hata kama unafanya hivyo ukiwa wilayani, unafanya hivyo ukiwa kwenye kijiji, unafanya hivyo ukiwa kwenye shule, ukiwa unafanya hivyo ukiwa huko chini, unafanya hivyo ukiwa unafanya kazi ambayo usioipenda, na naendelea kukutia moyo kwamba inawezekana ukafanya kazi unayoipenda na ukajitokeza mbele ya watu wengi wakubwa na ukaweza kufanikiwa. Naomba nikuombee. Mungu, ninaomba kwa ajili ya huyu ambaye ananiangalia, ambaye ana kipaji, ana uwezo ama ana ujuzi popote alipo Tanzania ama nje ya Tanzania. Ninamuombea baraka zako na uwezo wako ukae juu yake Mfalme. Ninamuombea kwamba Mungu, katika kila kitu ambacho anakiweza Bwana kilichoko ndani yake, kikapate kuachilia na kikapate kutoka ndani kwenda nje, kwenda kugusa watu walio wengi, kuanzia wale wanyonge, kuanzia watu wa mtaani, watu wa tarafa, watu wa kata, watu wa kijiji, watu wa wilaya, watu wa mkoa, na hata ngazi ya taifa na ngazi ya mataifa.
huyu anayeniangalia Bwana, ninaomba ukapate kuzungumza naye, kumsaidia akapate kusimama vizuri katika kipaji ama ujuzi ambao anao, aende juu zaidi na akapate kutoka. Kwa hivyo wewe ambaye unanitazama, ambaye una kipaji chochote, kiwe cha UMC, kiwe cha uigizaji, kiwe cha ususi, kiwe cha kuchola, kiwe cha kushoot labda video, chochote kile, ninakwambia kwamba hukuimba, una uwezo kabisa wa kuja kuwa a very great person na ukaperform ama ukafanya hicho kitu mbele ya rais na kikaongoza maisha yako na kikakusaidia ukaweza kutoka. Kwa sababu mimi nimetokea hivyo katika maisha yangu, naamini hata wewe inawezekana pia. Naitwa Mcpilipili, washa washa. Oh my gosh. Naomba subscribe, bonyeza ku subscribe katika channel ya YouTube hapo, afuweze kuenjoy video zingine nyingi sana. Ciao.